Hapa ni Kichapo Fighting Night. Inawakutanisha mabondia wengi na mabondia wakubwa. Hapa tuko na Ton. Baada ya Watanzania kumisi, hatimaye ameibukia kwenye Kichapo Fighting Night. Ton, inakuwaje? Kama kawaida. Fresh kabisa. Ya inshallah tunashukuru Mungu. Bana, kwanza maandalizi yako so far mpaka sasa yakoje, kwa sababu kesho unapanda kwenye ring na Watanzania hawajakuwa na muda mrefu wamekumiss na wanategemea kuona vitu vingi. Maandalizi yako mpaka sasa yakoje? Maandalizi mpaka sasa hivi ni mazuri na tumekuja tu kusupport. Yeah, kwa kesho tutakuwepo kwa ajili ya kusupport. Nafikiri vipaji ni vingi, nafikiri na waje kwa mapema kwa wingi waje waangalie vipaji vya ambavyo vipo mtaani. Watanzania wengi hawajakuona kwenye ring. Walikuwa wanaamini Tony akija kuonekana ataonekana kwenye fight kubwa kubwa. Nini kilichokuvuta kuja kwenye Kichapo Fighting Night? Na kama ulivyosema ni kwa ajili ya kuendelea kusupport mchezo? Yeah, ni kwa ajili ya kuendelea kusupport, so ni kama rashalasha tu, lakini fight ambayo ni kali na fight kubwa waisubirie soni tu tutatangazia. Hii ni kwa sababu kama ni fight ambayo ipo mtaani kwetu kwa tumekuja kusupport. Wewe ni mkazi wa eneo hili na kwa mara ya kwanza ngumi zinaandaliwa eneo hili. Unadhani ni kipi ambacho walikuwa na kikosa wa Tanzania kesho wanakwenda kukipata? Ndio maana nimekuambia vipaji vipo vingi mtaani, ila tu havijapatwa sehemu ya ku watu sehemu ya kuviona. Kwa hiyo nafikiri kesho ni platform nzuri kwa kila bondia na watapata kuonyesha vipaji vyao na ngumi zitapigwa nafikiri. Vingi mtaani sana. Unadhani Tony kesho tutafunga mwaka vizuri kwa upande wako? Inshallah kesho tutafunga vizuri mapema sana nafikiri. 2024 ni nini tukitegemea kutoka kwa Ton Rashid? Wategemee mambo makubwa na mazuri, kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tumekaa kwa kujipanga na kutengeneza mambo mazuri nafikiri, na suni tu watarajie kuona fight kali ikipigwa kwa Ton Rashid, na tumeshafuga asila nyingi sana. Tony, nilisema nikikutana na wewe sitaacha kukuuliza hili. Bondia moja ya mapromota wakubwa nchini kwa sasa, moja ya mapromota hao kwa jina sitomtaja, alisema yeye anaweza yuko tayari kuweka hera kama Ton Rashid atakuwa yuko tayari kupambana na Fadhili Magia. Ton Rashid yuko tayari kupambana na Fadhili Magia? Yeah, mimi nipo tayari kucheza na Fadhili Magia hata kesho, na sio Fadhili tu, bondia yote ambaye anataka hapa Tanzania mimi nipo tayari kucheza naye. Mradi tu kambi yangu ilizie na wafike kitu ambacho tunahitaji matakwa yetu, nipo tayari kucheza naye hata kesho, bondia yote Tanzania, Fadhili Magia yoyote yule ambaye anataka mimi na mimi namtaka. Unadhani kwenye uzito wako kwa sasa ni nani ambaye wewe unadhani unaweza kupigana naye? Kama nilivyokuambia, bondia yoyote mimi nacheza naye, ambaye ananitaka na mimi namtaka. Fadhili Magia, Osca nilimsikia anataka, yoyote yule pale ambaye tu kambi yangu italizia kucheza, kwa sababu e-boxing ni mchezo wa kulipwa kwetu. Kwa hiyo mzigo ukiwekwa kutosha tunabwaga, hata ningekuwa anacheza na mdogo wangu. Yeah, tunabwaga. Bana Tony, umesema hata ukiwa anacheza na mdogo wako. Tukirudi kwenye fight, unasema wewe uko tayari kupigana na bondia yoyote, na umemmsikia Osca akisema hilo, na kweli Osca tulifanya naye interview akasema yuko tayari kupigana na wewe leo kesho, hata angesema usiku ule ule ambao ametokea kupigana na Nkuleleko angefanya hivyo. Hauoni kama ataweza kukupa challenge kubwa, kwa sababu bondia ambaye ulipoteza kwake japo matokeo yake alikuwa na utata, yeye amempiga na amempiga vizuri? Kwanza mimi sijapoteza kwake kwa bondia. Nini au kiangalia box ring ni suluhu ile pale na nilishinda kwanza, ila tu kutokana na makosa ambayo yalifanyika kwa majaji ndio ikawa kama ilivyokuwa, utata utata, lakini Osca bado sana kwangu. Osca unasema bado sana? Bado sana ya, ila waweke kazi. Nafikiri mabondia wengi sana wananipimia, ila nafikiri mapromoter wakitokeza wakiweka kazi watajua ipi mbivu na ipi mbichi. Unadhani ni kwa nini wanakupimia? Na fikiri kwa kiwango ambacho nilikionyesha mara ya mwisho, na hiyo ni kutokana na sababu ambazo nilikuwa posipo sawa. Nilikuwa na msiba wa kufiwa na mama angu, ndio nikapata ile fight ya Sabelo. Kwa hiyo watu wengi wakaona Tony ka drop, muona, lakini naambia nimeshafuga asila nyingi sana, sumu zipo nyingi sana, mabomu ya kutosha. Kwa hiyo yoyote ambaye ananitaka na mimi namtaka, mapromota Tanzania waweke mzigo mezani, tuluke tuone nani ni nani.
Hassan Champez Mwakinyo amekuwa kimya kama wewe, lakini soon nadhani anakwenda kupigana. Ni mtu ambaye anakusupport sana wewe, na wanasema moja ya vitu ambavyo wewe unachukua ni kukaa kimya kama anavyokaa Hassan. Mnaonekana mnachagua fight. Hili lina ukweli kwa namna gani, kwamba Tony na Hassan kwa sababu wana urafiki wanazungumza, na kuna sometimes tuliona anakusupport akiwa kwenye timu yako, akiwa kwenye kona yako, wanasema Hassan anamfundisha Tony kuchagua fight. Hili lina ukweli kwa namna gani? Hapana, bondia hawezi kuchagua fight. Bondia kweli hawezi kuchagua fight. Na mimi sijawahi kuchagua fight, na napenda nikutane na mabondia ambao ni wenye uwezo zaidi yangu, kwa sababu napenda kuchallenge na mabondia wakubwa zaidi. Bingwa huwezi kuwa bingwa kama hujakutana na mabingwa. Umeona? So kitu ambacho kinatufanya tunakuwa kimya ni kutokana na mapromoter wanakuwapo wanashindwa kukizi vitu ambavyo tunakuwa tunahitaji sisi. Umeona? Promoter anakuja anataka kupeleke tu kama hivyo, lakini sio kusema kwamba eti sisi tunachagua fight. Hapana. Umeona? Mimi nilitakiwa nicheze mwezi wa 9 na Bruno. Na Bruno alikuwa ni yupo chini, alikuwa na nyota kama 2. Umeona? Lakini kutokana na fight ambayo tuliona ilikuwa ina advantage kwetu, na promoter alikizi matakwa yetu ambayo tunataka tukasaini. Umeona? Ila tu fight kuwape ni kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa promoter. Umeona? Ila mambo angekuwa fresh tungeruka. Kwa hiyo sio kusema kwamba tunachagua kazi, mapromota waje wakae na sisi vizuri, waangalie sisi tunataka nini na wao wanataka nini, tufanye kazi. Wanasema biiznillah kesho tunafunga mwaka, na wewe ndio unapambana fight yako nadhani itakuwa ya mwisho kwa mwaka 2023. Ni jambo gani kwenye ngumi ambalo hutokuja kulisahau kwenye mwaka 2023? Mambo mengi tu siwezi kuyasahau. Kuna momente nyingi na kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo mabondia kila siku, kwa hiyo ni mambo mengi ambayo siwezi kuyasahau. Asante sana. Nashukuru.